kabisa. Bado mapambano, pambano, mapambano. Bado mapa, sawa sawa. Nimesikia. So, ili musisikie kwa mtu mwingine. Eh? Musisikie kwa mtu mwingine. Si banduki, si songi nyuma, si punguzi speed. In fact, sasa, nataka nifungue sasa. Sasa nifungue. Nayo, nayo. Kaende. Hii ni kufinish. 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 Namna hiyo. Sasa ndo watajua. Alafu, so hii yenye inakuja Friday, tujipange. Sisi tumekaa